Ni katika mazishi haya aliyekuwa mbunge wa zamani wa Migori Charles Owino Likoa eneo la Kakrao kaunti ya Migori ndipo ushindani wa nani mbabe zaidi katika eneo hili la Nyanza kati ya chama cha ODM na ile ya PDP. Na ikijulikana kuwa gavana wa Migori ambaye majuzi alikabiliwa na kesi ya kung'atuliwa mamlakani Okoth bado ni wa PDP, huku mrengo wa ODM ukijaajaa hapa kupitia kwa viongozi wake wakuu wakiwemo seneta wa Siaya James Orengo na wabunge Jakoyo Midiwo na Junet Mohamed, ishara ya makabiliano makali ya kisiasa yalikuwa bayana. Ulingo wa siasa ulipong'oa nanga, hali ikawa tete. Nani angelifunga jamvi la hotuba ndilo lilikuwa kizungumkuti, kwani itifaki yaeleza kuwa azungumzaye wa mwisho ndiye mwenye mamlaka na ushawishi mkubwa zaidi katika kikao chochote kile. Punde tu baadaye ugomvi wa nani mkuu zaidi kuliko mwenzake kati ya gavana mwenyeji wa eneo hili Obado na seneta wa Siaya aliyezuru eneo hili kwa sababu ya matanga Orengo ukatibuka. Huku halaiki iliyokuwepo ikionekana kumchangamkia na kufa na gavana wao. Obado ndio introduce Orengo instead of Orengo introduce Obado as a governor. Ana tuseme Uhuru alikuwa wale ndio introduce Uhuru ama Uhuru introduce Raila. Protocol is to be served. Ilikuwa dhahiri kuwa Obado hangeweza kustahimili kukerwa akiwa nyumbani kwake. Ndipo hiki kizaazaa kikaibuka na kusheheni hadi kukawa na zogo si zogo. Pasi na kujali kadamnasi ya waombolezaji iwapo heshima kwa mfu haikutiliwa maanani. Hali ilipokuwa si hali tena baada ya wafuasi wa ODM kuanza kukinzana hadharani na wale wa PDP, iliwabidi polisi kutoka Migori, Rongo, Awendo na Kuria kuletwa kudhibiti hali hii ambayo ingeibua makabiliano makali zaidi. Ni matukio ambayo kwa wingi hutokea katika sherehe kama hizi, zikiwemo pia mikutano ya maombi na mengineyo ambayo huwa kwa wingi hauna uhusiano wowote na siasa. Lakini wanasiasa ndio huishia kutawala na hata kusambaratisha vikao na sherehe kama hizi. Swala ibuka ni je, wanasiasa wanapaswa kupigwa marufuku kuzungumza katika sherehe za maombolezo na zingine zisizohusiana na siasa? Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Weekendi.